السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Léo dimanche, il y a semaine, Mengo Miraruza Kamili, il y a manifestation. Il y a Mbaba Lukuman, il y a manifestation. Il y a une manifestation. Mbaba Lukuman, il y a une manifestation. Awingele oritimizi mifumo mengo miraru ya kamili ya he manifestation ya rambi yao rudo ya fanya. Awingele usikwa lewo inu inu dimanche. E dimanche ya lelo ishelo anamvua. Orohoda honi nchongo za tibalamu avuli. Shabone sana haja Place de la République mbua kaiti. Atababu kaiti bontivo. Kaiti bontia nuha, usikungu wa mwema, shala mkajaka urongo wa hamba, msafara mkoba. Awangeo msafara wa mvu, shapur nesa, iha wangi onjema, kabatiba redita ila, ibisao, awange abo haina banumlio, nari dirikilu haraka, mjeri jusa abo redingo mkaza, wana nyasi kwa wangu marjeri ya wesawa asuli ishara kwa tandi seza nungoza hao bao wabunge rujomu utajiani bale unu siku mahusus leo tarehi mku haku tarehi ya kautimizi nsihu mifumo mengo miraru abu heina mfumo ya abu bakate muza hayo special wabunge mfumo unu wakautimizi mifumo mengo miraru ya manifestasyo yo tarehe muhimu ngabo zinji na zamaana njoka hangwa banu njoka ulekeziwa abange haina banu mjo ne mdegiri kibanu njeri shangirie mbabalu kumani we arambaru do mfanya manifestation kabla rahane jandi so babuha amwanzoni shemeze mwana msho hangu chantujo le jina lahe che mwana mshu wangu mda hujali na monando akofanya video yabo hajifiniha hakaujibu mwana mshu wangu tena ulo Marseille ya kufanya video ya kambaze habari za msaidie umadi msaidie haina mru hambezo ya zono masila yohaki yonde heli ya demokrasi. Demokrasi mru tuhamba izwa fikirio. Ama tijotana bahi. Ni tijuanzani mbahatishe. E mwanamisho hangu ya kaujifiniha, ya kovumbwe video, ya kaujibu ya mwanamisho ulo Marseille. Ni mabuka ya mdukaduka muhara. Mdukaduka muhara. Mgazjaka urongo wa hamba ukaya kaba na mza hadufini. Wola andade ya hamba. Aba himunga jayarangali kalima ilo. Landa de amba ukaya kawa na mza hadufini. Na mnisa mihetari mubo na yambe na mnayi. Shatika oblige ni yambe. Aukaso ntipia haina mdunge shujaa. Haina mdunge dhamana nizu yambao. Haina mdunge dhamana yelalabu masihu, yelalabu jioni ngu fikiri. Ika ngu fanyo sistema sepo jioni. Ngu fikiri ngu luleyo izu yambao. Aba ngewe mwana mshu hangu waka ujifiniha. Waka ufanya video. Wakaujibwe mwanamisho hangu tena ulo Marseille. Tafadhali, kangu fanyo video, mdukadu wakamuhara, jivenue, wanua uone, haukaula mwanamisho hatu ulo Marseille, kaja mbandaya, hajivenua, hajafishe, hajonesa, heli ya hahe, ya woe wakanza umjibu, mdukajifini habaho, haukabo matalani, ikamparsa na tengweni, ikanga mwanao, uwe kuna ujifiniha mbao na ujifiniha ngojore pasulwe manyo nola atu ujifiniha au kaingu wanondo nowe kutumu wanaheli wa ujifiniha na mkabungi hapo tikanzani uhakikishe nembo kankadwabili mdu kado ujifiniha au kango ujifiniho kairudaze utirongowe babunge nusuka inga umuhara au kainu mkodo yende leao kino porozia vanu vanu haina dhamana wa sirkali ya renga dhamana sirkali ulazima fumbulo zembizahe ya vumbulo wa zinjema za hae
abungi abu kale lo humadi msaidi hafu mbula zembiza hae au vati kefamia hae au famia hemru msha hae au mru manzani wae hemingu mdamfi au kayo haki ya hena mwanadamu ya himi ya sarifu wando alone enti hatuwa iru maunai jabukongengo iru mia onro rutojo wambia zenje mawarirenda oo abungi abu lelobu warenda o zembi keno utunge zeke karamba zembiza hao abungi abu ya kamarse ya kaujibu la ha kaujibu haizi ya kawona izo ndizo sonjipere tungo uzamba wa hee mwanashe wangu wala si mwanashe wangu wala mwana mshu wangu ba hamba yo hawebe mbeni hamba katujibwe mwanamshe ulo marsei ya bala mde kaujibu mdumdu fanya kwa humjibu na bobo waka humjibu nai kuja mjibu ki kimana shahu mjibu kimjomba mndu walangu wa nesoka ya ngawe mjomba hae au ngawe mwanamma hae ngo mjibu na ula mndu mtaza hao wala nge na hakia jibu msaidie pasuke msaidie nguhilwa ne daula komori ne karaba daula komori wa ndo wanadamu e mwanamisha ula nge na hakia hae ya idaiyo hoso ni mwamsaidie au kamsaidie nguru mwenti nai abungi hapo Narikubaliane. Bo mwana mwanamsho hangu mwanamume mwipembeni wakaujibu ye mwanamsho hatu mwipu ulo Marseille. Wala humjibu nai kuta mjibu kimwana. Sha humjibu kimadhara. Unu hamba kuna humjibu na usa humjibu. Abungi unusoka hata wewe wa kutina malezi. Na mwanamsho hatu ulo Marseille. Olangu yomsaidie. No wewe. Kutu ye mwanamsho wala mba hindu. Okay mwanamsho wala timdoa sirikali. Abungi abo. Mtuanza ni bihanya mle. Mbratu yongwanga mbunga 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 haki. Shami ntude ili ya mbunga. Shami mtuanza nambi makalima ya siha bangwe niri ya unao. Noso ntipenga so bangwe ni mbunga hukumuiza eza hamba. Mbunga hukumuiza mbunga unao. Abungi abo narikubaliane. Ndudinde jele suala, lahe mwanamsho hatu, ya kaujifiniha, ya fanye video, ya kaujibwe mwanamshe baniha he. Mnukado jifiniha, bahamba ngawe mnu wankodo, au hamba ngawe ngawe mnu wana mbana, abunge kamnu wano mbana, mnukado jifiniha, jivenu wano wone, mnukado kamuhara. Abunge abu narikubaliane, hazi nzonti pia rizi onao, rirenti boti, ekeza kulinga za mbao na zione ekaza kulinga zifanyi hao na zambwa rirent au kabano azali izori mwambiao bajojo ukafamia hae ya himajibu no kwa tujibu pasikungo nukayende kweli azali ngure ndo nai azali ngufanyo nai habalie maraia nai habalie nti nai no kama si mdu mwana hae au mdu famia hae ya himu ya jibuo cho wajibuo wando wa mezi do wana waho wa mezi do wajibuo do arijibuo wando wana waho wa mezi do arijibuo shaka bati mdu famiazali ya himo ye jibu na baza lika ja prodeziwa emanade ziwa wo awe kangu deziwa emanade ziwa mdu zore ndao zabarindi ne maresi wabira watu prodeziwa zabarindi no ntipia watu rumama azali ngabu akauhibaze mali Maraisi wabira, owenji wahibize mali, hamazali. Shazali, ngeno utubadabu, yekaji urongowa, ba hateshi zungu yekaji. Hateshi ngazi zi jaranzi, yekashi jushi urongowa. Na yekatonze shile mdu. Ngeno makonseye wahahe, ushihu ina majana matanu. Walo prezidansu, chaula makonseye wa degre, bahi. Degre ya wanome, shalati makonseye kongu wa ishilo fikira. Chaze fikira de zaha ya lo nizo hor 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 ni hae. Yengu nume makonsei ya rende. Abungi hapo. Nyi waranyasi. Rilo harimu rezo sosio. Na mkera zimroke zamana nizo ambao. Ikamdru kujibo mdu nabe nuze surwa zaha ya unehe. Yardi ato onele zina la hae. Yanzihele zina la hae lirilo joka mdu fulani. Ne urongo. Ikangu urongo yarda jipresante. Omjini hao. Ndoyo nyangu
Et on goûte renda. Et quand tu présentes, on goûte renda. Et quand tu venais sur Rosa. Abugiabo, mtuanzani kemle, mtuanzani etalele suala linu, mtujonda hule, shana ndajua mwale suala lai manifu. Le suala lai manifu, inuseme ni mengomi raru ya kamili, ranzi randisa manifu. Nezedalili za mvua de maingu. Zedalili za hatu na ushinzi watu nga ruo nao. Ukaza lika tujita rumu, azaliri mlemeza. Shabada ya mkaidi, hazingaro kaidi. Amungeba tusinga si wakaidi hamandaye. Amanga mdudini mshadi, ni tiprofanya video ndaru si mwesheleziza. Uka azali asumani, wewe, waharume dunia, bahaya geri mbili, gere ya handani wedo ulo niyo, mdudini mwesheleziza, gere ya handani wedo ulo niyo, ukawe militeri. Ngawe ne ma militaire ngawuneze armuza hao benge uzerenge hu zonti pia hu zunjilangi zo beti salamu yo de guerre ya handani ya hao ya he dunia guerre ya militaire na majeshi ngawe niyo shauti diwaze avanuba tosi maraia e guerre ya bili de zihanywa za hatu na hanywa Yesu mu hanywa ya ushinda bunduki hanywa ya ushinda armu lur. Abonge buazali, zihanywa za hatunga zushindao, zisazu ushindi, zufedhehi, zutoa manani, kuchina danzi, e hawazi ya hongi obonze, noti hawazi hawazi, sha hawazi ya mwanadamu, de sheusha mwanadamu, de zitenda za mwanadamu. Ehelu wa bali ayensi, wanada we dunia kamili, wesawa urambua. Wala wambao maraisi ya mandawe, zilantinku walo hama, dezintinku. Ze organismes internationaux, we sababu ono hawazi ukaweti hindu, we kujubalianti. Abunga hapo we nguwa chungo ufanyila cinema, shaka makini, baika mnyezi mungu kaja turunge roha baha, eka kabati mnu ya toja ya huarenti nguwa baha, shaka makini ba 2020 kuna njeza usiku zima ya hapo. We usiku wafanya investiture ya haho, ya 2016, ukaisho de shari ya siwakumore shari hansi, Shari sha sidera shifote e sharia sha 2001 sha fum sha fanywa fomboni isho de sharia sha kawehansi yabo isho nisho sisi rishikontewo ukahuvote wa 2016 a 2021 wesi kuwafanya investiture yao ya 2016 wondo siku ujofanya investiture yao ya 2021 kujenjeza usiku zima abungia wala wa owana waho wa mezi wa haho ulowe na uyabu, wambao 2030, kama kini batindawe. Kama kini batindawe. Mbabiyo, mingamu niko zibitifu kakuna inje za usiku zimabu. 2020 sovonti. Abungi yabu, na mjeha winji, baiha wangyo njema, ya mvuwa kaiti, ya nuha, sha. Mruto balamna mavuli na mbale mavuli ye shele. Hojo niniho, shapur nesa, ye mvaya nuha, ngamonawe hawaheli liyo, kiyo ngosikungo mwema, abungi abo balara mbaka torzor lelo, kamade dima shirakaniyo, rambaka torzor, yonde heli raniki waruhusa, ka torzor a 18h. Abungi abo ekamja kabula, ngarjoro hakabula, ri tindie, bawa nanyasi marjerita walawe sawa jubilia na chara kwa jandesa za aktivite za hao mezara kama ndidiriki vanu hau harakifu usami ni vanu liyo mamade ilarifu ukauni parayabu shaa nga mchuo vanu liyo haina vanu mliyo na mbezara kama ndidiriki vanu mamade ilarifu kama kiniba mjonuo no vanu liyo abungi abo kamwe honti banu atasaya saya we tijokanga we yabo ndo januon donc obunge tina ametwali bezara kauje banga muono
Abunge kwezi ntwanza nikemle narilinda ne banu habuharakifu benalimba yo homoja banu bezara ka ujobo benali banga bondokozi jiza hamba banu mkanbaraka Abunge owana waho wamezi wabona wezi jirio shango nzo afunye matso owana waho wamezi Wadungo uri jibu harumana semesi wa hao. Kairi wafungezi hanyoza hao. Basisi. Kwa jari ruma. Wala. Zevori fanyao zinu. Ngari watashi yao. Reka wanza reka kwa janza. Abungebu watona zohamba. Watona za urenda. Na watona ramsi tranquil. Haina wando wakenese muya hao. Ekanji nyamu wanzo mfanya manifu. Monesezo gozibiare ndao ikazo njema na mfanya manifu kamjaziro abatrusis ngarjo fanya manifu yatu ilonese mbaba lukumani ya ukakachina nungoza hae mtirizie baka mnoshinda mtirizie jabuko kanga mwanzo mfanya karina humziani chantuele wa purkua wanroe mufansi presidenciali walo unulaya watusputu wa jambabahanu walo wanro araru wambangu wafanyo manifu Waone sasa nje mazali ya rendao Rekangwa udahoni, rekangwa usalini, rekangwa upibliki kwa japoro huja Shaoto bakiari mwa na nyido wa wanu Wadoto wazehe mfemfeza hao Sikartu mrani Jabukoba nyunyika mtu rira Haa Ewa Abunge Haina zilio lazima rizambe Reze njema, rezembi sito zamba Shati johanza O wanawaho wamezi Wadingu hambazi alingufanyo manongo na watu hambezi warendao. Baja na chono anruararu wanifanyila komanteru mtowe proje ya hatu. Rilonio, riwambie. Badi karnaujori mwambia nize proje rilonizo. Nyide mwaka uladhi mwenye mlo na ezi mtoweze proje mwafanya au mwazitanziani ziwone hao mrambie izi wazala rendao. Basi kamdo nese izo wazala renda wo, ngarjo mwambiani, izo alazimu zifanyishihe, uka sirikali, ye kaju fanya manungu waeche, lazima sirikali, ya kebazima neze part opposition, wadotu sikitebazima, welari ranzo nipara, bamdo januone, lazima, sirikali kangu fanyo hazi, yofanya hazi bazimandaina opposition, Wadore nga zefikere za opposition, uko wadu onye fikira, wadu onye proje. Wawe sirikali wa ninga wefanya, shazali katonza karibi sema opposition, katonza weshile fikira. Wala makonsei wahi alo nao, katonza weshile fikira. Gyo muna damu hindi, abungena mjiha winji, rireha hajiku rambi azalina lawe. Shanyi wananyasi, mloho masiwani, njinde mlone shwabahehu. Ndubo mabare ni yo mumsampanye. Bauno risari tazen kunizivu huu. Nyimlo yo na mtote omro. Izo ni zahabari kwezi. Abungi abu mkazobanu banga mtoporabanu nelarifu. Na mjoba nali yo. Besenge na dosira nzuri tuali. Abungi abu narambe wakati wa saya. Gardona na wakati wa sate nesha Allah utala. Mamu mkunibati njema. Na dimashi njema. Nje hawinji. Nimlo hule, mpartajeze video za emanifu, mloze Senegali, mloze Kenya iho, mlo Komore, ine vanumli yo, mtambazeze video, bayo, mge unesao kaya, haina mwanada mgeneze mfuza hae, haina mwanada mgenizo arenda ho, haina mwanada mgenizo wafanya ho, aukanga po waja, aunga po wauna, aunga po weshi, aunga po wazichambaza ho, hizo hazi nrufuzo onzi. Abungabu ngari mshikuri ya woni, rimwembe nuka ya bahati njema, na dimashi njema, na maisha mle, na male, insha Allah utala. Yekumuriza gaze, ike hamade zensi za hule mengu, insha Allah utala. Nelega shili nukilo na hatori na baba lukumani, nyo joko lurumiati ndaye. Benge halihuzu, benge tijimu fanyanungu indrini, isha nake makini bembruti ndaye. Ngari mwono mwangu, ewa, na emwana hangutsoye, esari ngele fungulahe, nurudini wambaja he, Mdaujali na monanro,
dahujali na monai rumeko morinu bonde ma teknisi rlo nao riwalinda maud wajoro mentia tusha dautan maraba menji alaikum salam fajum kan barak salam alhamdulillah alhamdulillah no de toy na midamina ivanu niko jaribu ninde ivanu rimone seniri lio tujo kanurdi ningen mando ngazo mwambie ivanu rai manifejanis ashe salamu alaikum wa mikao gamribungao shakatsina bagozi njiza hambe zjoka hamba ngazi jo hamba vanu armaze made kaundo za pango abona mje hawinji maraba meje ngaga mushia ukozi oinde mwana wa baraka wara dzitwe za tekeleza ne fungula abunga abona mje abo mukazo kifo bado ni mwangali abano rola biane abanga ba hawra kifu na mbidi rike bonu ka uru bonda ukan barak marhab ana video ke joka kupya bonu ndi kupe marhaba santa sobe